بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. لو كنت تريد تانو مزيد القاعدة مواكب الفموجة من 40 نبيلي كتك درس رسالة الأصول الثلاثة الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تويند لي نسيم نظوم زي المصنف رحمه الله الإيمان بالبعث kuamini siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua waja wake. Qala wan nasu idha matu yub'athun wad dalilu qawluhu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa qawluhu ta'ala wallahu anbatakum min al-ardi nabata ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله تعالى والله أنبتكم من الأرض نباتا، أي حينما خلق منها آدم عليه السلام. فليه ألبومومبا آدم عليه السلام أميمومبا كتكمانا نأرضي. ثم يعيدكم فيها أي بالموت والقبور، كيشا أتكرجشين كتكهي أرضي وكيفو نكو إنجيزو كتك مكبور. ويخرجكم إخراجا، هذا هو البعث. أبا زمزيا كواتوا كتك أرضي بمعنى كوففوها بعد موت. يخرجون من القبور ويسيرون إلى المحشر، watatoka katika makaburi kisha watembee kuelekea katika sehemu ambayo watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fiha tahyawna ay fi al-ard, katika hii ardhi ndio mtakaoishi kiwa hai. Wa fiha tamutun, katika hii ardhi mtakufa mzikwe. Wa minha tukhrajun, kisha katika hii ardhi mtatolewa tena upya. Ay tahyawna ala dhahriha wa fiha tamutun wa minha tukhrajuna lilba'thi yawm alqiyamah, bimaana mtaishi ikiwa hai katika maungo ya hii ardhi kisha mtakufa, kisha mtatolewa siku ya kufufuliwa, siku ya kiyama, kutoka katika hii ardhi. هذه أدلة من القرآن على البعث أيضا. سمع، هذه أدلة من القرآن على البعث أيضا. يوجد دليل عقلي من القرآن نفسه، وهو أن الذي قدر على البداءة قادر على الإعادة من باب أولى. سمع، هذه دليل ذا قرآن كووات وتففلي وسكو قيامة. بيا kuna dalili za kiakili. Lau kama mtu atatumia akili yake ili jambo ataliona halina uzito wote kulifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika hii Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akatoa adilla za watu kutumia akili zao, kwa yule aliyeweza kuanza kuumba watu basi ana uwezo wa kuwarejesha watu tena mimbabi aula. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema: wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, yeye ndiye anayeanzisha uumbaji kisha ataurudisha mara nyingine, na jambo hili ni jepesi zaidi kwake.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض نايندي من يمفن بورا كتك مبينغنا أرضي من يصيف زلزك وبورا وله الوصف الأولى والأعلى أنا صيفة إلي بورا كبس سبحانه وتعالى وهو العزيز الحكيم نايندي من ينقوف من حكمة سبحانه وتعالى الذي قدر على إيجاد الناس من عدم يلي أمباي أليويزا kuwatoa watu na kuwaleta katika huu ulimwengu wakati walikuwa hawapo kabisa sababu aslan mwanadamu kilipita kipindi kirefu au mtu kilipita kipindi kirefu katika hii ardhi hata jiki si chochote bali majini waliumbwa kabla ya wanadamu na Allah ndo akalitaja hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura hakuwa ni kitu ambacho ni chenye kutajwa wala hakukuwa na kitu chaitwa mtu katika hii ardhi na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumuumba Adam akiwa ndiye mtu wa kwanza Adam si binadamu Adam ni Adam watoto wake ndio binadamu yeye ni mtu sababu watu wengine sasa binadamu wa kwanza aliumbwa bin Adam manake ni mtoto wa Adam sasa Adam alikuwa mtoto wa Adam yule. Kwa Adam alikuwa ni mtu wa kwanza aliyeumbwa. Mtu wa kwanza kuumbwa ni Adam alayhi salatu wassalam. Jambo ambalo leo utapata kuna watu tena hili dhehebu la ilhad limeenea sana haswa katika nchi za kikafiri. Kenda nchi hizi za dual kufur utakuta ilhadi imeenea sana wale wanaojiita atheists wanaosema ukiuliza kwa nini amuamini kwa sababu sijaona wewe ukimuuliza tu wewe waamini aliishi mtu aitwa babu yako atasema yeye kwa nini nimemuona sawa sawa babu yake babu yako ulimuona wewe yani mtu wa sita huko nyuma sema sikumuona alikuwepo naamini alikuwepo wajuaji wewe alikuwepo makuwepo si wewe katika wale walikuwa nyani wewe hukuwa na babu wa sita au babu wa kumi huko wajua ulikuwa na babu kwa kumi najua ulimuona sikumuona sasa wewe wajuaji kama ulikuwa na babu kwa kumi wewe waonaje labda ulizaliwa na nyangumi hivi na labda ulizaliwa na nyani kule mwituni babu yako ile alizaliwa hivyo wajua hakuna mtu ambaye atapinga ili jambo kuwa na babu wa 10 wa 20 huko nyuma na hakumuona wala hamjui nani sasa hivi wewe uambie hebu taja babu zako kama 20 huko nyuma waweza uwezi so sijui lakini alikuwepo ama hakukuwepo alikuwepo umejuaje si wewe leo uko hapa wewe leo uko hapa kwa sababu kuna watu kule nyuma walipita wadozaana, kazaliwa, kikaja kizazi baada ya kizazi mpaka ukafikia wewe hapa. Ulimuona? Sikumuona, lakini uliona athari yake, sio? Athari yake nini? Ni wewe kuwa hapa, sio? Sasa wewe huoni athari ya muumba katika mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake? Huoni athari ya yule aliyeumba subhanahu wa ta'ala? Kwa kuna watu waishi katika kujidanganya namna hii katika huu ulimwengu lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakumbusha sababu hamna jawabu mkirudi kujiuliza kwa hivi vitu vyote alivileta nani mtaanza kutafuta vitu vya ajabu ajabu na kuzungumza vieleweki kulitokea mlipuko uliona yule mlipuko hebu tukuulize wewe unasema yule alitaja Big Bang Theory kijichizi kimoja tu kimekaa hivi kikafikiria basi nafikiri alikuwa mvuta bangi akili zimeruka basi akasema kulilepuka kumbe kichwa chake ndo kimelepuka kulilepuka kisha ndo ikatokea milima ardhi hebu wekeni bomu mahali mlepue muone kama kutatokea ardhi na kutatokea na milima na mabonde na miti sitaharibu kila kitu kutaharibika hakuna kitu kitakachokuwa الحاصل
watu waishi katika kujidanganya namna hii. Yani mambo ya akili ya binadamu ili ya kisawasawa mtu haitumii. Sasa huyu itapita miaka, watakuja wanasayansi wasema sisi tumvumbua kweli, ilikuwa si hivyo. Ilikuwa mvipi bwana Kuba? Wewe toa yako? Yeye toa yake pia. Ya uongo zaidi kuliko ile ilipita. Wallahi mtazunguka mzunguke. Muende huko mtakako kwenda. Hamwezi kukwepa kuwa Allah ndiye aliyewaumba. Hamwezi kukimbia kabisa. Hapo utabaki hapo. Mwisho wa kwisho utarudi kuwa kuna yule aliyeumba yote haya. Sasa nyinyi mtaanza zenu zile za nature nini? Huyo nature ni nani? Hakuna mtu katika akili, hata nyinyi mnaojifanya mna akili kubwa. Hujifanya una akili kubwa. Na hawa jamaa wana siasa. Hawa atheist. Kuna kile kimoja kilikuwa chetu Edkins nani kile kiwete hivi. Wakijua kizungumza chenyewe mpaka kitie sijui pipe gani hapo. Aweza hata kuzungumza. Kile nkijizuka tu fulani hivi kikiwekwa kama chatumiwa tu kwa sababu ulimwengu wana huruma wakimuona vile yuko. Yule si wa kuonewa huruma, yule stahil muovu sana, amepoteza watu wengi katika ulimwengu. Kisha wakizungumza naye the most intelligent guy in the world, genius. Mshakuja Kenya mkatizama. Mkaona labda kuna mmoja genius kuliko yeye, hamjaona. Mshazunguka nchi nyingine, mkenda Yemen, mkenda Saudi, mkenda mjuaje huyo ndo mwenye akili kubwa kuliko watu wote ulimwenguni? Ni kweli. India kule kuna profesa ndio mdogo kabisa, wajua miaka mingapi asomesha university, professor, the youngest professor in the world, ana miaka 7. Ana miaka 7 aingia kwenye university asomesha, nafikiri hii mwajua. Aliyevunja rekodi yuko hai sasa, kijana mdogo tu asomesha physics. Watu wazima hapo idrop. Si mfahamu. Mtoto mdogo hivi asomesha physics na mathematics na nini, hisabu kichwa kimejaa. Mbona kuitwa huyu most intelligent? Na ni mtoto wa miaka 7 tu. Wallahi alazim, yani anatakalam si kitu cha kusikia, nishamuona mtoto. Yasomesha university. Mtoto wa miaka 7. Lakini hizi ni diayat kwa sababu ya kueneza ilhad, ile dini ya atheist yataka kuenezwa zaidi. Sasa lazima watumie media katika kuonyesha kuwa wao ni watu werevu, na wallahi hakuna watu wajinga kama wao. Mtu ambaye akataa kuwa kuna yule aliyemuumba. Wewe ukiulizwa na miaka mingapi, na miaka 30, kabla ya miaka 40 ulikuwa wapi? Huna jawabu. Kabla ya kuzaliwa wewe ulikuwa wapi? Nani aliyekuleta hapa? Wallahu almusta'an. Aya mimi mara nyingi wazungumza, wengine wakaona nafanya, wallahi hawa sasa hivi hili dhehebu limeenea kwa hatari sana. Na sababu ya vijana wengi kuingia katika hili ni wale vijana ambao hawataki kuisoma dini yao, wakaujua uzuri wa Uislamu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ghafla antolewa madrasa akiwa fasul awal, mzazi wake ataka ule mtoto aconcentrate katika elimu yake ya kidunia, sawa, lakini wamsaulisha dini yake. Akakuwa ule mtoto ni muislamu jina, akifika mwajua shule watu wafundishwa kuna Mungu, kama wewe wajua wajua, kama hujui basi ni wewe hujui. Shuleni kuna mali wasomeshwa ati somo la chemistry, kuwa sasa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia hivi na hivi, waambie hivyo wala katika somo lolote, basi mtambo. Lakini kuna ayari hii sisi tuzungumza masomo mengine. Shona katika physics ikanasibishwa na yule aliumba, ati katika biology yenyewe yachukuliwa kama myth, kuamini kwa Allah ndiye aliumba creation. Nakumbuka katika kitabu sijua vihitaji vya vitabu mmesahau, lakini ukizungumzia kuhusu evolution na mambo ya binadamu vilivyoumbwa katika somo la biology, pale mwanzo pale huelezwa zile theory mbalimbali na myth pia. Sasa katika myth, maana yake si theory, ni kuwa kuna yule aliyetuumba.
imeandikwa katika only one paragraph, paragraph moja peke yake imewekwa hivi, kuwa kuna watu waitakidi kuwa kuna yule aliyeumba akamuumba Adam na Hawa hivi na yani kama ambaye ni kitu, alafu sasa ndio yazungumzwa yale ambao wao wayaona kama ambaye ya kikweli, ndio wekwa pale Big Bang theory, wekwa pale sijui Darwin sijui nini anasema nini sijui hawa nani wasema nani, waonekana wale ndio werevu. Sasa mtoto yotoka pale kama hana misingi ya dini, ana nini? Anashakashaka na kila alichokuwa kikiitakidi, na haswa akiona kuwa hawa wanaojinasibisha na dhehebu hili potofu la kufur, awaona bwana wameendelea, ni watu ambao katika nchi kubwa kubwa na media imewaangalia kuwa ni watu ambao wana akili kubwa, kwa hivyo yuathirika yule kijana mpaka mwisho aenda katika. Nakumbuka Ramadhani mbili zilizopita kabla hii ambayo corona hii tukuswali msikitini, kabla yake itakuwa Ramadhani ya tatu, tatu kwenye, kuna mzee alikuja hapa msikitini ashtakia rafiki yake mtoto wake amewacha Uislamu hapa hapa Mombasa, hapa hapa Mombasa asoma university, amewacha Uislamu. Kwa nini nasema amekuwa atheist? Na mimi nishapigiwa simu mara kadhaa na watu ninaowajua kuwa rafiki yangu bwana fulani ninasoma naye skuli, tumalize tuachana, leo nimekutana naye asema sasa yeye ni atheist. Alikuwa Muislamu. Kwa msione ni jambo dogo, yani lina hatari watu watoka katika Uislamu kwa jambo ambalo halina msingi wowote. Wacha tu, ila takalizungumze hasa kivyake na dalili za kuwajibu hawa watu, sababu mara nyingi mtu yakete ajiona yeye amesoma akaletiwa shubha, hajui aijibu vipi ni shubha. Mtu aweza kukuuliza swali ati ukashindwa wewe kulijibu ni swali. Kwa mfano mimi nitawapa swali la ulizo hili, nyinyi mwasema kuwa Allah yuweza kila kitu, yuweza kila kitu. Allah yuweza kuumba jiwe kubwa ambalo yeye mwenyewe hawezi kulibeba. Sikia swali. Wewe samani, nitatumia lugha kali kidogo, wewe mpumbavu. Wewe waniuliza mimi Allah yuweza kila kitu, nishakwambia yuweza kila kitu. Kisha waniuliza aweza kuumba jiwe ambalo hawezi kulibeba. Hawezi kulibeba vipi na nishakwambia yuweza kila kitu? Akili yako mzima, swali hilo linatokea kwa mtu ghabi, mtu akili yake haina. Ni kama waniuliza mwafunga, ili swali ambalo watu waeleza na kisa, mwafunga kuanzia alfajiri mpaka jua likitua, je, jua lisipotua? We mpumbavu, si ushasema mpaka jua litue, sasa situe vipi? Sasa akili yako mzima, yani wauliza swali gani wewe? Hili swali laonyesha akili yako ndogo sana. Utaniambiaje mimi kuwa je Allah yuweza kila kitu? Mimi nishakwambia naam, hakuna kinachomshinda, la yu'jizu shay fil ardi wala fis sama. Anaambia aweza kuumba jiwe kubwa ashindwe kulibeba? Hashindwi na kitu. Ushaniuliza swali, nishakujibu. Sasa swali lako wewe laonyesha akili yako ndogo. Mimi nishakwambia Allah ala kulli shay'in qadir, unasema kuna kitu ambacho Allah hakiwezi? La. Kwa hiyo maswali kama haya kijinga kijinga ndio mtu anaweza kuulizwa kiketi hivi. Sasa hii jawabu yake nini? Basi hakuna ujinga si dalili. Usiulizwe kitu ukasema mimi sikijui, ukasema basi kwa vile sikijui hakuna. Ujinga si dalili. Dalili ni utoe hoja, facts. Zungumza fact, utaambiwa huyu sasa ametoa hoja. Lakini wewe dalili yako wasema hakuna tu, sijui, kwa sababu sasa wewe ndio hujui, wengine wajua. Wewe sema wale wanaojua wanielimishe, mimi sijui. Lakini usiseme kwa vile mimi sijui basi hii hakuna. Kuna mangapi ambayo huyajui wewe yapo? Mangapi usiyojua wewe yapo? Sasa wewe kwa kuwa hujui haijamaanisha kwa kile kitu hakuna. Na mengi na maulama wamezungumza kwa uzuri sana kuwajibu hao watu. Kuna vitabu vimeandikwa vingi katika kukabiliana na dhehebu hili ambalo limeenea sana. Turudi hapa. قال الذي قدر على إيجاد الناس من عدم قادر على إعادتهم بعد الموت من باب أولى. Yule ambaye ameweza kuwaleta watu katika huu ulimwengu
baada ya kuwa walikuwa hawapo, basi kuwarejesha tena ni sahali mimbabi aula. Hadha dalilun sam'iyun aqliyun, hii ni dalili sam'i kwa sababu kwenye Qur'an na aqli. Allah awaambia hebu tumieni akili zenu, ikiwa nimeweza kuwaumba mlikuwa hamuko, nitashindwa kuwarejesha tena. Wa min al-adillati 'ala al-ba'th ma yahsulu lil-ard min al-hayat bin-nabat, na katika dalili za kuwa watu watafufuliwa ni kile unachokiona kila siku katika ardhi, uhai wa ardhi kwa mimea. Anta tara al-ardha mayyita laysa fiha nabatun jarda, juzi wacha kabla hizi mvua kuja, mlikuwa mkitembea mkiona ardhi hata nyasi hazimei kwa sababu hakuna nini, hakuna mvua. Mpita muona nyasi zimekauka, kama ni mali hakuna kitu, ardhi hivi tu haina kitu. Thumma inna Allah subhanahu wa ta'ala yunzilu 'alayha al-matar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huiteremshia ile ardhi mvua. Na alhamdulillah hili tulizungumza sasa hivi ndio laendelea hapa kwetu, alhamdulillah kuna mvua zanyesha mwaona. Thumma yambutu an-nabat alladhi kana hashiman mayitan, kisha ile mimea ambayo ilikuwa ni kama mabua si chochote imekauka, waiona yaanza kufanya nini, kumea tena upya. Kadhalika al-ajsamu fil ardi kanat mukhazzana fil ard fayunzilu Allahu 'alayha mataran thumma tanbutu al-ajsamu wa tatakamalu thumma tunfakhu fiha al-arwah. Na hili Mtume salama amelieleza, ndio miili ya wanadamu itakavyokuwa katika makaburi. Kwa mwili wa mwanadamu kweli utaoza uwe mchanga, kubaki isipokuwa kifupa kidogo hivi katika sehemu ya chini kabisa ya uti wa mgongo, ndio kitakachobaki, hakiozi hicho, kigumu kipande hivi, hakiozi hicho, kitabakia kile. Allah atateremsha mvua itaingia, ikigusa kile ule mwili utamea kama mmea, tarudi sawa sawa kwenye kaburi, kisha litapulizwa baragumu, ile miili roho zitaregea katika kila mwili, hazikosei, kila roho itaregea katika ule mwili iliyokuwa ndani yake katika huu ulimwengu. Fa antum tarawna al-ardha kayfa takunu qahilatan thumma tahya bima nabata fiha, angalieni ardhi, waiona ardhi imekauka kisha mara ardhi ya wahai kwa ile mimea inaokuwa kwa mvua inoteremka. Allahu jalla wa ala huwa alladhi yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayehuisha hii ardhi baada ya kufa. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a, na katika aya zake ni kwamba unaiona ardhi khashia, yani nyonge, haina mimea, imekaa kama yasikitisha kabisa. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, lakini tunapoiteremsha maji mara unaiona inataharak na kuumuka ikawa ya ng'ara na mimea aina mbalimbali. Inna alladhi ahyaaha la muhyi al-mauta, bila shaka aliyuhuisha ardhi hiyo ndiye yule atakayehuisha wafu. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni mweza wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Falladhi qadara ala ihya'i al-ardi ba'da mautiha qadirun ala ihya'i al-ajsami ba'da mautiha li'anna al-kulla ihya' ba'da al-maut, yule anayehuisha hii ardhi baada ya kufa ndiye yule yule ambaye hashindwi kuhuisha wanadamu baada ya kufa, kwa sababu vyote viwili ni nini? Vyote viwili ni kitendo cha kuhuisha, ndio kilichofanyika hapa, kitendo cha ihya, kuhuisha ardhi imekufa, imehuisha. Kila siku mwaona, au naweza kusema kila mwaka ukifika msimu wa jua kali mwaona ardhi yafa hiyo, ikifika msimu wa mvua muona kwa macho. Nyi angalieni tu mpite msipate ibra,
haswa makafiri hao wapita wapita waangalia. Allah subhanahu wa ta'ala awalam yarau, hawaoni basi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katerimsha maji ardhi hii lukufa, fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Allah sema afala yubsirun, je hawaoni basi? Huyo huyo yuwapita yuwaona hayo yote, kisha yasema kuwa hakuna kitu chaitwa kufufuliwa. Haiwezekani bwana, kufufuliwa haiwezekani. Utakumbushwa siku hiyo ulikuwa ukupita mahali fulani ukaona hivi ukaona vile, ulikuwa upate ibra ama ulikuwa uona ni upuzi tu ule kuwa Allah ameumba hivi vitu vyote ni upuzi? La, wama khalaqna as-samaa. Mwita Abdurrahman, mwita Abdurrahman, watu wasoma wacheza mpira. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. Siku ziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa ajili ya upuuzi. Hakuna upuuzi hapa. Allah ameziumba mbingu, ameziumba ardhi kwa malengo makubwa sana. Kuna malengo makubwa sana kuziumba mbingu na ardhi. Wale wanaodhania kuwa ni upuuzi, Allah sema dhalika dhannu alladhina kafaru, ndio wanavyofikiria wale waliokufuru, ndio wanavyodhania wale waliokufuru. Lakini mu'min ajua kuwa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ta. قال ومن الأدلة على البعث أنه لو لم يكن هناك بعث للزم أن يكون خلق الناس عبثا. لو كتك دليل يكون كففليوة يكيكيلي يكون لو كما كنجل كوا هكون كففليوة إنجل لزيم كوا كومبوا كواتو نيوبوزتو وميومبوا كوبوزتو حيث إنهم يعيشون منهم المطيع التقي أو المتقي المؤمن بالله ورسله ومنهم الكافر الملحد والزنديق والجبار والمتكبر والعاصي كلهم يعيشون ثم يموتون. هبا دنياني كنا واتو أين بيلي كنا وومين ونومش الله نكومتي الله نكوفوات متومي الله وبان دي وبيلي كنا مكافيري كنا مزنادقة كنا واتو مجباري ووفو مظالم wote aina mbili hawa tuishi katika ulimwengu si ndio, alafu wote hufa sawa shakufa. Duna an yanala hadha almu'min shay'an min jazai au yanala hadha alkafiru wa hadha azzindiqu wa hadha almulhidu wa hadha altaghiya almutajabbiru ala alnas duna an yanala jazaa'u. Kwa hivyo wakifa ishaisha, yule mwema hapati malipo yake ya wema wake na yule muovu hapati malipo yake kwa uovu wake aliodhulumu watu. Kwa hivyo waenda wote wakiwa sawa. Hivi katika akili yako wewe ingiana hiyo. Yaani wewe udhulumu kwa sababu labda pengine una uongozi fulani, umeua watu, umedhulumu watu, kisha ukafa bila ya kufanya lolote. Kisha ukaenda tu basi. Na mwingine iwafanye ibada, iwamcha Allah, dhulumu mtu, afuata mitume wa Allah kisha akafa kisha basi kisha. Hiyo sawa kweli? Sitakuwa ni mchezo tu. Hii kwa akili yako tu kuwa kuna siku wale wema watalipwa kwa wema na wale waovu maadamu wamefanya uovu katika ulimwengu watakutana na uovu wao kesho. Fahali yaliqu billahi an yatruka an-nasa hakadha duna an yujazi ahlu al-imani biimanihim duna an yujazi ahlu al-imani biimanihim wa ahli al-ihsani bi ihsani. Yaingia akilini kweli Allah subhanahu wa ta'ala awaache watu hivi hivi bila ya kuwalipa watu wa imani kwa imani zao na watu waovu waliokufuru kwa kufuru yao, wa ahli al-ijrami wal kufri bi ijramihim wa kufrihim, na watu waliofanya maovu katika ulimwengu na kufuru yao awaache asiwalipe kwa kufuru yao na uovu wao. Hadha la yaliqu bi hikmati Allah subhanahu wa ta'ala, hili halilingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال na la ajabu hawa watu wanaopinga mambo kama wajifanya wana akili hii hawezi kufikiria jambo kama hili hawezi kufikiria
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. كوالي ولو فني ووف وتليبك ووف واو نوليو فني ويم وتليبك ويم واو. ثم هذا لا يكون إلا في يوم القيامة نيل هليو بكس قيامة. وكذلك في قوله سبحانه أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. يعني وذنية ولي ونوفني ووف تواوك ساوى نوالي ولوامين نكفني ميما كتك وحيواه نبادا يكفقواه نكشو قيام ويساوى حكم موف إليوج من وشكيري إليام حللنغاني الله سبحانه وتعالى الحكمة ذاك. وقال سبحانه ان الله سبحانه وتعالى قسم ام نجعل الذين امنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الارض ام نجعل المتقين كالفجار توفني والي ولي امين نكفني مما كما ولي ولت افسادي كتك ارض اما توجعليه ونكمش الله كما وتوهوف اوزك وساو. وقال سبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. هذه مذنية تموومبا نيوبوزي تمشيزو هم ترجيه كتو سيسي كويسابو ملذنية إيفو نهي ظنة ديو يمي وبركي وطو موتوني كوينجي موتوني سبويزي آية زيكو كتك سياقي يكو زممزي وطو موتوني. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين وولزو وطو موتوني سب سياقي آية زممزي وطو موتوني mliishi miaka mingapi ulimwenguni. Qalu labithna yawman siku moja au ba'dha yawm au sehemu ya siku. Fas'al al-'atib Allah sema qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun afa hasibtum annama khalaqnakum 'abatha. Yani nyinyi mlidhania watu wa motoni mlidhania kwa tumewaumba kwa upuzi tu mtakuja ulimwenguni mfanye upuzi wenu. Wa annakum ilayna la turja'un na kuwa kwetu sisi hamtarudi. Allah sema fata'ala Allahul malikul haq ametakasika Allah mfalme wa haki kutokana na kufanya upuzi. Allah afanye upuzi kila nilifanya na hikma ndani yake. Wa qala ta'ala ayahsabu al-insanu an yutraka suda adhania mwanadamu atawachwa tu hivi hivi haamrishi wala kukatazwa. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna akumbushwa kule alikotoka tone la mani. Thumma kana 'alaqatan akawa tone la damu. Fa khalaqa fa sawwa Allah akakuumba mpaka ukawa mtu ukasimama ni binadamu. Fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha akaj'aliya baina wanadamu wake na waume. Alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta aliyafanya hayo kweli atashindwa kuhuisha maiti na hayo yote ameyafanyia. ورد على الكافر الذي قال قال من يحيي العظام وهي رميم موجه katika makafiri alisema nani atakayehuisha mifupa baada ya kuwa imeoza. Allah akamrudi qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra usaw yule alianza kuyumba hiyo mifupa basi ataileta tena upya. Wa huwa bikulli khalqin adim mjuzi wa kila anachokiumba. Subhanallah الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أي الذي قدر على إخراج النار المحرقة من الشجر الأخضر الرطب يلي أليويز كتو موت أنوشوما كتو كمان نمتي أمبو أصلياك لكو مجماني الذي قدر على هذا ألا يقدر على إحياء الأموات hashindwa huko ili kuleta tena waliokufa upya wakaja katika uhai. Qala wa min adillati al-ba'th wakati msonga sana kilichobakia tutakimaliza na tutaendelea huko mbele inshallah. Ni sehemu ndogo lakini nikianza kueleza hapa tutakwenda sana na nusu saa ishapita tosha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.